Kilimo ni kufunza wakulima wetu njia mbalimbali ya kuweza kugusa kilimo, kwa sababu tunajua dunia sasa inaenda mbio na kuna teknolojia ambayo imekuja ambayo lazima wakulima wetu waende na mtindo wa kisasa. Nafikiri wito wangu kwa wakulima wa West Pokot waweze kuelekea vile kilimo ya kisasa na teknolojia ya kisasa, na unaona kuna vyakula hasa ambaye inafanya kwa sehemu kame ambaye inazafanya sana vizuri. Tumeonyesha mbegu ya kila haina ambaye inazafanya vizuri sana kwa sehemu kubwa ya West Pokot. Kwa hivyo wito wangu ni wakulima wachukue chukumu, wapande mimea. Januari mwezi wa pili tuwe tumeweza kuvuna vyakula kwa wingi. Hiyo ndio wito wangu kwa wakulima wa West Pokot. Na tumejionea vile wakulima wengi kupitia teknolojia ya kisasa ama mbinu ya kisasa wanasakuza mimea ambaye inakuwa kwa haraka na tena iko na usito mwingi sana. Na tukatikana na ishio.